Nico de Jonas. Nicolaccia. Abbiamo Dambia Michizeka. Shomari Kapombe. Na Kevin Patrick Yondan. Ni freki keneo zuri hili. Zuri kwa Simba ambao wanashambulia. Baya kwa Yanga. anaweka mikono nyuma lakini mwamuzi msaidizi namba 1 anasema hapana. Haiwezekani. Chiza Ramadhan Kichuya. Ni matua macho. Kichuya anaweka ndani kule. Weka ndani goal! Yes! John Erasanyoni. Erasanyoni anapachika bao. Anaendelea kushangilia. Angalia hawa mashabiki wa Simba. Mithili ya watu wanaopita Jangwani wakiwa na kiu kikubwa. Erasanyoni kibeba kinywaji chenye ubaridi na kuwapa. Ibrahim Ajimi Gomba haelewa tazame wapi. Simba wanaweka bao. Mahenu haya ya Chiza Ramadhani Kichuya. Wakati wa Chiro naye anafikiria wapi aende. Kapombe akifanyiwa madhambi. Chiza Kichuya na mguu wake wa kushoto akiweka ule mpira. Mwangalia Kichuya mguu wa kushoto ameuparaza ule mpira. Umeparaza ule mpira kidogo na mlinzi ikampa nafasi Erasto Nyoni akatumbukiza ule mpira kwa kichwa wakati Shishimbi akiweka mpira kama ishara tu bila kumkaba na hiyo kuwafanya Simba wawe mbele kwa goli moja. Simba walionekana kujiamini. Wameshambulia mara kadhaa bila kupata goli. Sasa inajibu. Sisi ni soka. Burudani inaendelea.